uzuri machoni kwa mwanadamu, lakini mwisho wa hiyo njia inaenda katika kusema, ewe yangu, kaka yangu, ninataka nikuambie kwamba mwana wa Yesu, mwana wa Mungu, alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichokuwa kimepotea. Wewe ndugu yangu, kaka yangu, Mungu amekuja kukuokoa, amekuja kukutafuta. Ukisikia neno la Mungu, ujue ni wewe unatafutwa. Sijui kama umewahi kusikia mtu ambaye ametoka Kamete, amepotea Kamete, akiona askari huwa anatetemeka na anajua ya kwamba ni mimi nitatafutwa, kwa sababu anajua ni wanted. Nawe ninakuambia kwamba wewe ambaye haujaokoka, wewe ambaye njia zako haziko sawa, you are a wanted man by the Lord Jesus Christ. You are a wanted man in the kingdom of God. Jua ya kwamba wewe ndiye Mungu amekuja kutafuta, kwa sababu umepotea. You that is not born again, you that is not born again, you are a wanted man in the kingdom of God. Umepotea na unatakikana ukaweza kuokolewa, kwa sababu shetani naye anakunyemelea ili akaweza kuharibu maisha yako na mwisho yake uingie katika kuzimu. Lakini Yesu na yeye amekuja kukutafuta ili akaweza kukuokoa. Ndugu yangu, kaka yangu, ni wakati wa kumjua Mungu, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kumwepa Mungu, ni wakati wa kumrudia Yesu, ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kuachana na uovu, ni wakati wa kuachana na maovu ili na kumjua Mungu. Dunia hii, maisha haya, hatutaishi kwa kula na kukunywa. Wacheni nimuibie siri moja, nikuibie siri dada, nikuibie siri kaka. Hii maisha hatutaishi kwa sababu ya kukula na kukunywa. Neno linasema ya kwamba tutaishi kwa sababu ya neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Hiyo ni kumaanisha nini? Dunia itakuja kuisha. Hizi chakula haziwezi kufanya mtu aishi. Kukula kula haiwezi kukufanya uishi. Kukunywa kunywa haiwezi kukufanya uishi. Utaishi kwa sababu ya neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu. Hiyo ni kusema nini? Kuna watu ambao wamewekewa nyama pale mbele, wengine wamewekewa choma, wengine wamewekewa kuku, wengine wamewekewa pombe, lakini hawezi kukula na hawezi kukunywa, maana maisha yao imefika mwisho. Hana nguvu ya kukula, hana, kwa sababu amefika mwisho. Hiyo ni kumaanisha nini? Hauwezi kuishi kwa sababu ya kukula na kukunywa, hauwezi kuishi kwa sababu ya nyama choma, bali utaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Unafikiri ni matajiri wangapi ambao mbele zao wanawekewa kuku, wanawekewa choma, wanawekewa pombe, lakini hawezi kukula? Mdomo imefiba, imefiba saizi hii. Wengine wako mahospitalini, wengine wanawekwa maji, hata kukula yenyewe hawawezi. Wanakunywa maji, wanakula chakula na mashini ya mipira, na wako na pesa, hawajakosa kitu chochote. Akisema akule ng'ombe, ng'ombe inaweza wekwa mbele yake, lakini hiyo ng'ombe hawezi kukula, maana maisha yake imefika mwisho. Magonjwa imemshukuma, mdomo imekosa kuongea, macho imekosa kuona. Ndugu yangu, kaka yangu, hatuwezi kuishi kwa sababu ya raha za dunia. Hatuwezi kuishi kwa sababu ya kukula na kukunywa. Hatuwezi kuishi kwa sababu ya pesa. Hatuwezi kuishi kwa sababu ya kazi tunazofanya. Tutaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Wacheni tumuogope Mungu na tutafute njia zake Yesu, maana Yesu ndiye njia, yeye ndiye ukweli, yeye ndiye maisha, yeye ndiye ambaye ni mlango, yeye ndiye neno lake Mungu. Waisraeli wakaambiwa na Mungu ya kwamba, angalieni, kwa miaka 40 mlikuwa kule jangwani, hamukufanya kazi, hamukuwa na pesa, hamukuwa na mashamba ya kulima, lakini hakuna kitu mlikosa, hata guo hamukukosa, maana Mungu provide. Mungu aliwapa wakala na wakakunywa, bila kazi, bila pesa, bila kufanya nini, waliishi kwa sababu ya neno la Mungu. Thus says the living God. Vile Mungu alisema, vile Mungu alisema kupitia mtumishi wake Musa, walikuwa wanafanya, wakifanya Mungu anasema wanakula na wanakunywa. Mikate ilikuwa inatoka juu, wanakula. Nyama zilikuwa zinatoka juu, wanakula. Yaani maji ilikuwa inatoka kwa mawe na wanakunywa, ya kwamba hawakukosa kitu hata kimoja.
Hauwezi kosa kitu hata kimoja kama utatafuta Mungu. Hauwezi kosa kitu hata kimoja kama utatafuta uso wa Bwana. Hauwezi kosa kitu hata kimoja kama utakuwa mtu ambaye wa kumwogopa Mungu. Maana Mungu anatuambia kwamba anajua tunataka kukunywa, tunataka kukula, tunataka pesa, lakini anasema tafuteni kwanza ufalme wake Mungu na utakatifu. Tafuteni kwamba amani na Mungu, tafuteni kwanza njia zake Mungu, hizi zingine mtapewa. God know what we want, he know what we want. Na ndio anasema kwamba na wewe lazima ujue kile Mungu anasema na kile Mungu anataka. Mungu anataka tumutii, Mungu anataka tuachane na dhambi, Mungu anataka tumuogope. Yakoba, matendo tunayofanya itakuja kutuletea mambo mabaya. Neno linasema ya kwamba mwanadamu hawezi kudhihaki Mungu. Chochote mwanadamu anapanda atakuja kuvuna. Ukipanda chuki utakuja kuvuna, ukipanda ukora utakuja kuvuna, ukipanda ulevi utakuja kuvuna, ukipanda mambo mabaya, mambo mazuri utakuja kuvuna. Chochote unafanya ukiwa dunia hii kiko na wakati wake na utakuja kuhukumiwa. Ndugu yangu, kaka yangu, wacheni tumuhofu Mungu, wacheni tumuogope Mungu, wacheni tutafute uso wake Mungu, maana ni nyakati za mwisho. Hizi si nyakati kama zile tulizokuwako, hizi ni nyakati ambazo Roho wa Mungu anasema walio na macho wakaanze kuona, walio na masikio wakaanze kusikia, maana ni nyakati za hatari. Hizi ni nyakati ambazo hazihitaji tusome maandiko ili ukaanze kuelewa. Hii ni nyakati zinahitaji ufungue tu macho yako, usikilize tu na uone dunia vile inakaa, ujue ni nyakati za hatari, ujue ni nyakati za mwisho. Hii ni wakati ambao wale ambao wanamhofu Mungu watamtafuta Mungu na watendelea na kutafuta uso wake Bwana, maana ni nyakati kama za Sodoma na Gomora. Wakati unasikia kwamba wanaume wawili wanaoana na wanafanya harusi, jua ni nyakati za mwisho. Wakati unasikia wanawake wawili wanaoana na wanafanya harusi, ni nyakati za hatari. Wakati unasikia mwanadamu anateda analala na mnyama, jua ni nyakati za mwisho. Mungu hajafurahia anapoangalia dunia. Watu walikosa kumwogopa Mungu, wamama wakakosa kumwogopa Mungu, watu wanatembea uchi vile wanataka, watu wanatembea kama wanyama, watu wamekosa upendo, watu wamekuwa na tamaa ya pesa. Mtu anaweza kuibia mwingine, mtu anaweza kuua mwingine, mtu anaweza kuchinja mwingine. Yani tamaa ya pesa ni nyakati za hatari. Matendo haya inatuambia kwamba tumuhofu Mungu. Wacheni tumuogopeni Mungu ili tukaweze kuishi, maana dunia hii, mambo ya dunia itakuja kuisha, dunia itakuja kuisha, lakini neno la Mungu litasimama. Mwanadamu ni kitu kigani ambacho kinaweza kufanya ukaona kwamba utaishi milele? Tukiona dunia hii tunaona ni ya muda mdogo. Ndugu yangu, kaka yangu, Yesu anasema siku ya leo kwamba alikuja kutafuta kile kilikuwa kimepotea, alikuja kutafuta kile kilikuwa kimepotea na hata kuokoa, alikuja kukutafuta. Itikia ndugu yangu ya kwamba maisha unakaa ni kupotea, umepotea. Itikia ndugu yangu, itikia kaka yangu, maisha ambayo unakaa ni kupotea, umepotea, ili ukaweza kuokolewa. Usije ukajifa ukajidanganya ya kwamba hujapotea, lakini unasukuka tu, unajikuta mahali pamoja. Mtu ambaye amepotea huwa anatembea, anaenda kila mtaa, anaenda kila kona, anazunguka manyumba, akiulizwa unaenda wapi, anasema ninajua sijapotea. Lakini kumbe ulipotea mapema, na unaona tu unapotea, unapiga raodi, unarudi mahali ulikuwa, lakini unajifanya unajua mahali unaenda, lakini umepotea. Itikia kwamba umepotea. Maisha unakaa ni maisha ambayo inasema umepotea. Tafuta ni Mungu na ufalme wake, kwa sababu Yesu anarudi. Yesu Kristo amekaribia kurudi. Hizi ni nyakati za mwisho. Yesu anarudi na ufalme wake umekaribia. Wacheni tutafute Yesu, wacheni tumutafute na tukaweze kujua ni nini Mungu anataka na vile anataka, ili tukaweze kuishi na tutaweza kuona mazuri. Neno la Mungu linasema hapa, ninakuja kumalizia na hii maandiko. Nataka nimalize na hii maandiko. Neno la Mungu linasema katika kitabu ambacho ni cha Methali. Ukisoma katika kitabu cha Methali, 28:13, Methali 28:13, neno la Mungu linasema kwamba
whoever concealing sin will never prosper. Hebu sikia, that na Kiswahili nasema, yule mtu ambaye anazifisha dhambi zake hata kuja kufanikiwa. Hebu sikia, ya kwamba yule mtu ambaye hatubu dhambi zake, yule mtu ambaye haombi msamaha hata kuja kufanikiwa. Kama unataka kufanikiwa, lazima uwe mtu ambaye ni wa kukiri dhambi zako. Maisha ambayo unakaa unachia na kwamba unafanya dhambi, unachia maisha unakaa unafanya dhambi. Mungu anasema kama unataka kufanikiwa, lazima ukiri dhambi ambayo unafanya. Wewe ambaye unafanya kazi ambayo sio mzuri, lazima uikatae na ufanye kazi ambayo ni mzuri. Maana hiyo kazi ukikosa kukiri na kuacha, itakufanya uingie jehanamu. Mtu ambaye amefanya dhambi lazima akiri dhambi ili akaweza kusamehewa. Siwezi kusamehea mtu hivyo tu, huyo mtu na hajui anasamehewa nini. Lazima huyo mtu au lazima uende kwa huyo mtu umwambie, nimekukosea, nimefanya hii na hii na sitarudia, nisamehee. Na hata kusamehea, na hivyo ndivyo neno la Mungu linasema ya kwamba yule mtu ambaye anaomba msamaha atafanikiwa. Lakini ukikosa kuomba msamaha, ukikosa kukiri dhambi zako, ukikosa kutubu, hautaendelea, hautaenda vizuri. Hivyo ndivyo neno linasema, whoever does not confess will not prosper, but whoever confesses sin will prosper. Yule mtu ambaye anakiri dhambi zake, huyo mtu atendelea, atafanikiwa katika maisha, ya kwamba Mungu atambariki. Lakini yule mtu anakosa kukiri dhambi zake, hawezi kuendelea. Hiyo ni kusema nini? Wewe ambaye unajua umefanya dhambi, lazima ukiri na utubu dhambi zako ili ukaweza kuokolewa. Maana ndugu yangu, dhambi inakuwa ni kama kidonda. Dhambi ni kama kidonda katika maishani mwako. Dhambi ni kama kansa. Dakika hii, hiyo ni kadoda kidogo sana, haiwezi kukuuma. Lakini kesho hiyo kidonda huwa inaenda inaendelea, inakuwa kubwa, na unaanza kuumwa na kidonda. Maana dhambi ni kama kidonda ya kansa, inaanza kukukula moja kwa moja. Unakuliwa miguu, miguu inakatwa, unakuliwa inakatwa, unaendelea na kukuliwa hadi unaisha hivyo, maana haukukiri dhambi zako. Kuna watu ambao wamegojeka magonjwa, kuna watu ambao wanaishi maisha ambao ni ya mateso na kulia, ni kwa sababu ya dhambi. Lakini ukikiri dhambi zako, ukitubu dhambi zako, Mungu anasema atakuponya. Mungu anasema utafanikiwa katika maisha yako, katika huduma chochote ufanyacho, Mungu atakibariki kwa sababu ulitubu dhambi zako. Na wewe hukuitikia kuficha dhambi zako. Ndugu mpendwa, watu wanakuambia yeye ate wewe umefugwa na wachawi. Wacha kusikiliza manabii uongo. Yeye ate wewe umefugwa na wachawi, ni mchawi amekufuga. Sio mchawi amekufuga, ni dhambi zako zimekufunga. Dhambi zako ndizo zinakuroga. Maana Mungu anasema ukikiri dhambi zako, uachane na hiyo dhambi, Mungu atakufanya ufanikiwe. Mungu atakufanikisha. Mungu ndiye atakupigania, Mungu ndiye atakuongoza. Maana yeyote ambaye amekiri dhambi, yeyote ambaye ametubu, huyo Mungu anampigania. Lakini kosa kutubu dhambi zako, kosa kuungama dhambi zako, kosa kukiri dhambi zako, haiwezi kufanikiwa. Na ukifanikiwa itakuwa ni uongo, itakuwa ni kwa muda mdogo, na utakuwa unaikula na machozi, maana haitatokana na Mungu. Niliyangu taka yangu, siku ya leo watu wamependa mambo ya laana kuliko mambo ya baraka. Mahali ambapo baraka ya kweli iko hawataki. Unajua baraka ya kweli lazima ung'eng'ane ili kupata baraka ya kweli. Hiyo ni kusema kwamba kama unataka utajiri ule wa kweli, lazima utang'eng'ana na utafanya kazi kwa mikono yako. Lakini watu siku ya leo hawataki kufanya kazi kwa mikono yao, wanataka kuibia watu. Wanataka kufanya mambo ambayo haina kazi. Vitu za haraka haraka ambazo zinakuja kuisha, hizo hazina baraka.
lakini kitu ambao umefanya kazi na jasho yako, hautanyaganya mtu, hiyo kitu itakusaidia na utakula vizuri na watoto wako watakuwa na amani na itakusaidia. Lakini vitu za wenyewe, vitu za haraka haraka, watu wanapora wengine, watu wanaipia wengine, hiyo ni mambo ambayo haitakusaidia hata ukitoka katika dunia hii. Hiyo mambo itakufanya uchameke. Afadhali shiriki moja ambayo imebarikiwa kuliko milioni moja ambayo ni ya laana. Bana, hiyo laana, hiyo milioni hauwezi kukula ukiwa na furaha. Afadhali shiriki moja iliyo na baraka kuliko milioni ambayo ni ya laana. Hiyo laana itakukula uishe. Hauwezi kuwa na amani. Hapo ndipo unakutega mtu ako na gari, mtu ako na kila kitu, lakini anaishi kulia. Anaishi maisha ya kuteswa na vifungo. Kwa sababu haina baraka. Afadhali kitu kidogo ambayo iko na baraka. Afadhali kuuza mayai na unakula na unakunywa na utaishi miaka mingi. Lakini vitu ambazo haujatoa jasho yako, hiyo inakuwa imebarikiwa. Maana Mungu alisema ya kwamba Mungu atakuja kubariki kazi ya mikono yetu. Lakini hata bariki kitu ambacho hakitatokana na kwako. Hiyo ni siri ambayo ninakuibia. Ukitaka kufanikiwa, neno linasema ya kwamba kiri dhambi zako na utafanikiwa. Yule mtu ambaye hakiri dhambi zake hatafanikiwa. Hiyo ni neno linasema, usipokiri dhambi zako, usipotubu dhambi zako, hauwezi kufanikiwa. Lazima ukiri hiyo dhambi ili iondoke juu ya maisha yako. Kuna watu ambao wamefungwa. Wengine wamefungwa na pombe, wafungwa wamefungwa na miraa na pombe. Yaani umekuwa mateka, hauwezi ishi bila. Unafanya kibarua mzito, alafu jioni pesa yote inaisha. Yaani unakuwa mateka kwa sababu hauchakiri. Hiyo ni pepo. Kiri hiyo dhambi na mwambie Yesu, hii ni kitu ninakiri. Hii ninakiri, ninatubu. Hii nisaidie niache. Mungu atapinga. Mungu atakemea hiyo roho ya pombe, hiyo roho ya mnyeo ya kuteseka, na Mungu atakukoboa. Yangu kaka yangu, ni afadhali kutafuta Mungu. Matendo ya dunia hii ni matendo ambayo ni ya kukuja kuisha. Mambo ya dunia inaisha. Wacheni tumuhofu Mungu, kwa sababu kuna njia inaonekana ikiwa mzuri katika njia za wanadamu, lakini mwisho wa njia hiyo kuna kuteseka. Kuna njia inaonekana mzuri wewe kaka, kuna njia inaonekana mzuri wewe dada, lakini njia hiyo, njia mwisho yake utalia, utahuzunika. Njia ya uongo, njia ya kutukana na matusi, njia ya kukosa kupenda mtu, njia ya kukosa kuonea mwingine huruma. Neno linasema kile ungependa ufanyiwe usifanyie mwingine. Neno linasema kuwa na huruma na wengine nawe utahurumiwa. Neno linasema usifanyie mtu kitu ambayo wewe hautapenda kufanyiwa. Hiyo njia inaonekana ikiwa mzuri, lakini mwisho yake inaenda katika motoni. Njia ya ukahaba inaonekana ikiwa mzuri, lakini mwisho yake inaenda motoni. Nimekuletea suluhisho siku ya leo. Kiri dhambi zako, tubu dhambi zako na utafanikiwa. Neno limesema ya kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye amewahi kiri dhambi zake na kutubu na kuwa mwaminifu kwa Mungu atakuwa ataibika. Sijaiona watoto wa mwaminifu, watoto wa mwenye haki wakiagamia au wakiomba chakula mikate barabarani. Hiyo haijaonekana, na hiyo ndio Mungu ambaye tunaabudu. Ya kwamba ukiwa mwenye haki, ukiwa mtu ambaye anatubu, ukiwa mtu ambaye anamwogopa Mungu, my brother, hautaibika. Dunia ni haiwezi uaibika. Lazima utaona, lazima utafanikiwa, kwa sababu unamhofu Mungu. Na hivyo ndivyo Mungu anasema. Mungu anahitaji watu ambao wanamhofu. Mungu anatafuta wamama, Mungu anatafuta wanawake, Mungu anatafuta wanaume ambao wanaogopa Mungu, ili akaweze kuwabariki, ili akaweze kuwatumia. Lakini watu wamekuwa watu wasioogopa Mungu, watu ambao wanaweza fanyia mtu mambo ya unyama, mambo, watu ambao wasiokuwa na huruma, watu mtu wa Mungu. Wacha tutafuteni Mungu,
Maana Yesu anatuita. Yesu ni kuitana, anaitana. Anaita vijana, anaita wasichana, akisema ya kwamba mwenye masikio akaweza kusikia, akaweza kuamuka. Maana amekuja kukutafuta akuokoe, kwa sababu ubaya unakuja dunia hii. Kwa nini Yesu harari usiku mchana akikutafuta? Kwa nini Yesu anakulilia kila mahali akikutafuta na akuokoe? Kwa sababu kuna ubaya ambao unakuja, kuna hukumu ambayo inakuja duniani. Dunia hii itakuja kubadilika. Kuna wakati kutakuwa wakati mbaya. Watu watakuwa wakikimbia huku na kule, wakiambia milima tuwavukie. Lakini haitawezekana. Mungu anakutafuta sasa akuokoe, ili wakati wa hukumu uweze kuwa umeokolewa, ili wakati wa ubaya, wakati inakuja siku hiyo ya Bwana, ukaweza kuokolewa. Tafuteni Mungu wakati anapopatikana. Nyenyekeeni, mkaweze kutubu dhambi zenu, mkaweze kumrudia Mungu, naye mkaweze kuokolewa, kwa sababu Yesu amekaribia kurudi. Nyakati za mwisho, watu wanataka kuhubiriwa vile ambavyo wanataka, lakini itakufaidi nini wakati ambapo unaishi maisha hapa duniani hivi, alafu mwishoni uingie motoni? Itakufaidi nini wewe kuishi kanisani lakini hauogopi Mungu? Wewe kuishi kanisani lakini hauna hofu ya Mungu, hauna uhaki, hauna utakatifu, alafu uingie motoni? Itakufaidi nini? Kupendeza wanadamu, kupendeza wachungaji, lakini mwishoni uingie motoni? Wacheni tunyenyekee, wacheni tujue Mungu ni mtakatifu, tuishi maisha ya wazi, maisha ya ukweli, maisha yenye nuru. Tusije tukajidanganya. Hawezi kujidanganya. Hapana, hawezi kudanganya Mungu. Tuishi maisha ambayo inampendeza Mungu. Haya, Mungu atatubariki. Mungu anasema tutafute ufalme wake kwanza. Haya mengine yote itakuja kurudia. Maana hakuna mtu ambaye anayetafuta uhaki na ufalme wake atakosa, lazima atafanikiwa. Nataka niombe katika jina la Yesu. Yeye nipatie mchungaji mwingine hapa ambaye ametoka Kisumu, ili aje akupatie hilo neno, kwa sababu ni upendo wa Yesu. Nimekuambia kwamba ukisikia neno ujue kwamba ni upendo. Mungu ni wewe anatafuta. Ukisikia hiyo sauti jua ni Yesu anakutafuta, maana amekuja kutafuta wale walipotea na kuokoa. Sasa kama utaelewa kwamba wewe umepotea, basi wewe ni mmoja wa wale ambao watakaokolewa. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Jehova Mungu wa majeshi, wenye nguvu na utukufu, tunakupenda, tunakuinua, tunakutukusa, tunakupenda, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu, jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe, inuliwe mbinguni na duniani, maana hakuna mwingine kama wewe. Wakati huo Mungu wa majeshi, naomba Mungu wa Israeli uweze kuokoa mama, kwa wanaume, kwa wavulana, kwa watu wako Jehova, wale wote ambao wamepotea, wamefungwa baba na dunia, na raha za dunia, na uongo. Ninaomba baba ukaokoe katika jina la Yesu. Mungu wa Israeli, kila pepo, kila mashetani, kila maroho, kila majini ambayo inatwata nyuma watu wako, inawahangaiza, baba ninaikemea katika jina la Yesu. Maroho ya kuharibu wanaume, maroho ya kuiba, maroho ya kuua, maroho ya kudanganya, naisabaratisha, naishika mateka, naikemea katika jina la Yesu. Baba, ninaomba uokoe wanaume, okoa vijana, okoa wamama, okoa wasichana katika jina la Yesu. Ulikuja ili kusiwe na mmoja atakayepotea. Okoa wale waliopotea, okoa kondoo wako katika jina la Yesu, wakaweza kufanikiwa. Baba, kuna watu wanalia, kuna watu wanateseka, wakiuliza kazi, wakiuliza maisha. Wewe ndiye maisha, wewe ndiye kazi, wewe ndiye kila kitu. Baba, wasaidie kukutafuta, wasaidie kukutambua katika jina la Yesu. Ni asante mtakatifu. Baba, tunaombea nchi ya Kenya, tukiomba amani, tukiomba upendo, tukiomba hata umoja, tukiomba Mungu majeshi aweze kutubariki na kuendelea na kutuinua katika jina la Yesu. Tunaomba na tunaamini. Amen, amen. Install the Apostle Simon Gishinga application on Play Store for the End Time Epistles, writings of the last days with apostolic wisdom and revelation of the Word of God that prepares the Bride of Christ for the marriage feast of the Lamb of God. Beyond, the kingdom of God is near and Jesus Christ is coming soon.
Install from Play Store and read the epistles. It's offline once you download.